Katika ujio wa Uislamu leo tutatizama kuhusu suala zima la sijida ya kusahau. Inawezekana ikawa ushawahi kusikia maneno haya au labda ndio mara yako ya kwanza, basi nikujuze kuwa sijida ya kusahau ni sijida mbili ambazo huletwa mwisho wa swala ya mtu. Pengine inakuja kabla ya salam au baadhi ya madhahabu mengine wamepokea baada ya kutoa salamu. Sasa wakati wake unapoleta au sababu yake kubwa inakuwa ni katika kuijenga ile swala yako. Kwa hiyo hii ni sunna ambayo unaileta au raka hizi mbili sijida hizi mbili unazileta kwa kujengea jambo ambalo uliliacha katika swala yako. Aidha jambo lenyewe lilikuwa ni sunna ambayo inaitwa ni sunna katika sehemu ya swala au ni nguzo ambayo labda ulisahau baada ya sasa kuileta au kuitenda sasa mwishoni ukamaliza na sunna hii ya sijida ya kusahau. Lakini kuna sababu zake maalum ambazo hizi leo ndio ambazo tutabidi tuzifahamu na tuondoke nazo, iwe ndio homework yetu, ili yakitokea ya kutokea tujue kwamba tunapaswa kuleta sijida ya kusahau baada ya kurudia hayo tunapaswa kuyarudia au ambayo hatupaswa kuyarudia lakini tunapaswa kuleta sijida ya kusahau. Jambo la kwanza kabisa kwa yule mtu aliyeacha katika swala yake, ameacha baadhi sunna ambayo inaitwa baadhi katika swala. Kuna sunna zile ambazo zinakuwa ni sehemu katika swala ndio zinaitwa baadhi. Yani inakuwa mfano tahiyatu ya pili katika swala ya rakaa zaidi ya mbili, au vile vile inawezekana ikawa ni kunuti. Kunuti katika swala ya subhi au nusu ya pili ya mwezi wa Ramadhani katika swala ile ya witiri. Kwa hivyo ukisahau hizi sunna ambazo zinaitwa ni sehemu katika swala unaweza kuleta, au ukisahau nguzo baada ya kuleta nguzo ile, basi inapaswa pia uleta sijida ya kusahau. Lakini sababu ya pili ya kuleta sijida ya kusahau, kama ukiwa una mashaka pengine una mashaka na rakaa zako, nimeswali rakaa husika au nimepunguza. Kama ikiwa swala ya rakaa 4 au 3, basi ukao una shaka hiyo kwamba nimeswali rakaa zote au nimepunguza, rudisha nyuma. Kama ilikuwa rakaa 4, basi fanya kwamba hiyo uliosimama ndio rakaa ya 3 au hiyo uliopo ndio rakaa ya 3. Kama ilikuwa ni ya rakaa 3, basi useme hiyo uliokuepo ni rakaa ya pili, kisha utaikamilisha ya 4, halafu baada ya hapo utaleta sijida ya kusahau. Lakini vile vile jambo jingine ambalo linamfanya mtu alete sijida ya kusahau, kufanya kitendo ambacho lau akikifanya kwa makusudi itakuwa swala yake imeharibika, kama kuzungumza walau kwa uchache. Lau kama mtu atafanya kwa makusudi swala yake imeharibika, lakini akifanya kwa kusahau inampaswa kuleta sijida ya kusahau. Lakini vile vile kuhamisha nguzo aidha ya kitendo au ya kauli. Mathalan umesoma alhamdu katika sehemu ya tahiyatu, au umeleta kunuti katika sehemu ya kusoma suratul fatiha, au umeleta suratul fatiha katika tahiyatu ya mwisho na mfano wa hivyo, basi inakupasa uweze kukamilisha ile rakaa yako au kurekebisha lile kosa, lakini mwisho inakupasa ulete sijida ya kusahau. Hayo ndio ambayo tunapaswa kuondoka nayo kwa siku ya leo. Insha Allah katika kipindi kijacho tutakuja kutizama jambo muhimu kabisa ambalo hilo linaeleza namna ya kuleta hiyo sijida ya kusahau na wakati wake. Endelea kuwa nasi katika kipindi chetu cha leo.